Union. Haya, haya, haya. Sio amesema kabisa. Sasa tumsikize Hassan Omar. Omar Hassan. Watu wa Masaku, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo mimi nimekuwa hapa mara nyingi sana. Wale wanaonikumbuka, mimi ndio nilikuwa katibu mkuu wa chama cha Waipa. Na mimi na Mudhama tulikuwa katika hicho chama cha Waipa. Tukawa katika gari linaitwa NASA. Tukaambiwa tuna NASA wao, mara tukaona tumenaswa sisi. La pili, tulipokuwa ndani ya hiyo gari inaitwa NASA, mimi na Mudhama tukaenda tukamuliza driver na kondakta, tunaenda wapi? Tukaambiwa tunaenda Canaan. Tukauliza huko ni wapi? Tukaambiwa Canaan. So tukaangalia, tukawa tumepotea. Mimi na Mudhama tukashuka hiyo gari, tukaenda gari ya Ruto, maana Ruto anaenda State House, Raila na Kalonzo anaenda Canaan. Tukaona Canaan ni mbali sana, State House tunakujua State House iko wapi. Kwa hivyo hiyo safari ya Canaan ni safari ya buluasi, haina mbele wala nyuma. Kwa hivyo tumekuja kuambia watu wa Masaku waachane na safari ya Canaan, tuanze kwenda safari ya hasla ili sote kwa pamoja tufike State House Nairobi. La pili, sisi kule Msambweni tumeinyorosha ODM. Nyinyi wa Kamba umekuwa na majenerali wakubwa wakubwa, mawaziri wakubwa wakubwa, watu katika serikali wakubwa wakubwa. Ni nini inatisha nyinyi wa Kamba? Ati mnaongojewa kupawa urais na Uhuru Kenyatta. You must fight for the presidency. It will never be given to you on a silver plate. Sisi kama watu wa Pwani tunapigana, tunapigania urais. Kalonzo Musyoka lazima apiganie urais. Dr. William Ruto lazima apiganie urais. Kila Mudhama lazima apiganie urais. Sote tunapigania urais. Hata sisi watu wa Mombasa na watu wa Pwani tunapigania rais. Na mkienda hii direction munaenda, sisi tutafika katika urais kabla nyinyi kufika. So sisi tukubaliane, tuwe na safari moja, safari ya Hustler Nation ambayo imeshinda kabila, imeshinda matabaka, imeshinda maeneo. Na mwisho ambalo nataka kusema, juzi wameanza kuleta choche kwamba sisi tupiganisha matajiri na maskini. Mimi nimeangalia matajiri wengi sana. Hakuna wakati matajiri katika Kenya wameumia kuliko kupitia uongozi wa Uhuru Kenyatta. Mabiashara yao wamefunga, wamefilisika, wameshindwa kulipa deni. Yule dynasty peke yake ambaye amefaulu na amefaidika katika serikali ya Uhuru Kenyatta ni serikali ya Jomo Kenyatta, ambaye mtoto wake ni Uhuru Kenyatta. Hakuna Mkenya yoyote katika huu msimu amejenga rasilimali wala amejenga utajiri. Sisi tunatafuta utajiri kwa kila Mkenya, mdogo na mkubwa, mrefu na mfupi, kila Mkenya ahusishwe katika masuala ya kiuchumi. La mwisho, mimi nimekuja hapa nikiwa senator wa zamani wa Mombasa County. Nimeangalia wote bado wanataka kuwa senator. Nimewapaikua kwa ajili mimi najua ile kazi ya senator. Na mimi katika kupekua kwangu, katika kuangalia kwangu, katika kuangalia CV, ni nani anayetosha kuwa senator? Mimi nawapatia advice yangu for free. Kama Machakos inataka kulindwa kama vile Kabaka alivyolinda rasilimali ya Machakos, lazima mumpigie ndugu yetu Ngengele awe senator wetu. Kwa hivyo, kwa mikono munioneshe wangapi watampigia Ngengele. Munioneshe.
kukamata ni kazi ya ujasiri. Lazima uwe mtu jasiri, lazima uwe na ujana, na lazima uwe na huruma ya wale mahasla ambao nawakilisha. Kwa hayo mengi, mimi pia nimekuja hapa kwa walishi wa Kiamba. Chairman, kama mnataka uongozi ndani ya hii eneo lenu la Machakos na Ukambani, na waomba kwa sauti moja mumunge mkono na mufuate ule mtindo na footstep of Kiamba, the most withered and the most experienced politician and leader ambaye ana courage na tenacity kuonesha ule mwelekeo hapa Ukambani. Kwa hivyo nakwambia Mkiamba, sisi tunakuombea Mungu na pamoja na Munyaka, pamoja na Kawaya, pamoja na Mbai, uongoze hii jamii yenu kwa Hustler Nation. Aya, nitandani nenga Seneta Mukomen, eh? Neba mudavyo chuma kikinetia kuma mandai nena Seneta Ngengelo katua diuka Machako Star Constance yonde kuma kola ginakala mamu mando yonde mutito nemua na nene mwadhi mie na nobeti ya test. Ai mo mwimbe da mo bango nene do yene mo ndo lau na ne mo ndo ijo banga ndo da mo bango mo bango ni tisa sawa ko do yongi ba mo ndo motonu na ni anda ko ko ata kana na ni mbi wa nu mo na sanzi anzio ngengela no kwida eseneta musio wa Machakos County wacha sasa ni ita seneta Kipchumba Murkomen ili anga. Tukisema UDA mseme kazi ni kazi, sio? Tukisema kazi ni kazi mnasema Hustler Nation. UDA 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 kazi ni kazi. Very good. Mimi nimekuja hapa kwa heshima ya Bwana Ngengele ambaye atakuwa senator wa tatu wa Machakos tangu tupitishe katiba ya 2010. Na sisi tumekuja hapa kwa heshima. Sisi ni watu wa kawaida, sisi ni mahasla. Mimi nilikuwa mtoto, mimi ni mtoto ya wazazi wangu walikuwa maskwota. Wengine hapa kama Motama walitoka chini, Mungu amewabariki. Bado tuko na wengine bado wanasukuma wheelbarrow, watasukuma lakini watanunua probox karibuni. Kuna wengine bado wanachoma makaa lakini watajenga maduka karibuni. So sisi ni watu wa kutoka chini na siasa yetu ni ya heshima. Sisi tumekuja kuomba kura kwa heshima. Tukisema ya kwamba tumeangalia kijana wenu huyu Ngengele ni mtu mungwana, mtu mjaziri, mtu mpenda watu, mtu ambaye ni mnyenyekevu na mtu ambaye ako na mwelekeo. Mimi nawaambia kama kiongozi ambaye amekuwa kwa Senate tangu 2013. Mimi nimekuwa na mzee wenu huyu mzee Mudhama. Na hata wakati alikuwa Wiper, yeye alikuwa ananishauri. Nilikuwa naenda kwake namwambia wajana na hii siasa ya hapa juu, wewe ongelesha mimi pole pole hapa chini, nijue ulianzia wapi pole pole mpaka penye umefika. Ndio unaona Mungu amefanya mpaka yeye sasa tunafanya kazi chini yake katika chini ya chama cha UDA. Na mimi pia ni rafiki mkubwa sana wa Mfango hapa, Dr. Munyaka. Huyu Victor Munyaka, msimuangalie huyu mzee, yeye ni mchezaji namba 7 ya Bunge FC ambaye mimi ndio captain. Akileta mpira kutoka ile wing mimi nafunga na kichwa. Na yeye usimuangalie hivi, ni mtu mpenda watu, mpenda maendeleo, na yeye akiamua tunaenda hapa hana ubaya, anatafuta mazuri kwa kwenu watu wa Machakos na watu wa Machakos Town. Na kwa hivyo tumekuja kwa heshima. Na tunataka tunonge na chenda, tunajua ya kwamba kuna candidates wengine, kuna wengine wa chama cha Chapchap, kuna wengine inaitwa Wiper, hata pia tunaheshimu hao.
Lakini wacha niwaambie ni kwa nini ni vizuri tupikie kengele kura. Mtu ambaye ni senator ni watchman. Yeye ndio anachunga mali ya wananchi. Yeye ndio anaenda kutafutia kazi, anamkutafutia pesa watu wa Machakos. Sasa yeye hawezi kuwa katika mfuko ya yule mwenye anashika pesa. Kwa sababu kama anashika pesa, na kama na akiweka pesa, akikula pesa, lazima kuwe na seneta mwenye ako kando pale, ambaye ni watchman, anauliza maswali. Ndio yeye afanye maendeleo kubadilisha mambo ya Machakos. So tunaomba nyinyi kwa heshima, senator qualification number one ya senator ikuwe ni mtu ashikane na governor. Kwa sababu akishikana na governor na waende kwa kule kwa hapa, hakuna watchman anachukua nyinyi pesa yenu. Namba 2, mimi nataka kuomba kwamba huyu Ngegele yeye sasa ako kwa mpango ya serikali ijayo. Ndugu yetu Kalonzo, mimi nataka mkipata yeye mpatie habari hii. Mimi nilirafiki yake sana, lakini siku hizi amenizimia simu, amenidunga. Ameweka busy, nikifikia yeye anasema busy. Mwambie yeye wakati watu wanaenda namna hii, unajua hata kwa ile nyumba ya bisi inaitwa nini, ile nyuki, kuna nyuki wakienda safari, kuna wengine wanabakaki kwa nyumba wakitafuta hani yenye iko hapo. Sisi tumetoka Jubilee kwa sababu tumejua huko imezama. Wakati Kalonzo aliandikisha agreement na Jubilee, Uhuru Kenyatta kuona yeye alitumiwa mlevi mwingine anaitwa Murade, akaambiwa aende uone Atwoli kwa hoteli, na yeye akaenda kusimama na yeye na rafiki yangu Mutula, wakaenda kukwama kwa ofisi ya Jubilee. Kwa sababu hiyo Jubilee sisi wenyewe kina Mvango hapa na mimi na deputy president wengine tumeama na tumekutana na watu wa Wiper kama Mudama na Omar Hassan, tumeanza safari ya kuunganisha Wakenya kwenda mbele. Sasa Kalonzo tunamwambia wacha kurudi nyuma. Na mimi namwambia Kalonzo tuko na nia nzuri kwake. Tuko na nia nzuri kwake. Kama yeye anataka kuwa rais, akuje. Sakuje akae chini na William Ruto amwambie tufunga tukae pamoja tuongeleshane uniwachie. Kwa nini yeye anaenda kupika story kwa huko kando? Sakuje hapa amwambie Mudama niongeleshe huyo William Ruto tupange pamoja. Lakini sasa yeye anakula kula kando huko, anaongea na Murade anamtia kura yenye anatoka wapi? Huyo Atwoli mwenye amekaa hapo kwa miaka 30 atapata kura kutoka wapi? Na niliona Kalonzo juzi anachipeleka kwa DCI Kinoti. Mwambie yeye Burkomen wakili amesema kwa sababu yeye alikuwa kwa serikali ya Kalonzo alikuwa kwa serikali ile ya Daniel Toroitich arap Moi. Hakuna mtu alifanya kazi na arap Moi mwenye ana makosa. Mwambie Kalonzo, ukiona DCI iko Thika Road, wewe ama ile njia ya Rongai ukuje Nairobi. Sio ati ukisikia ati nini unajipeleka wewe mwenyewe. Vitu kama hiyo wachana nayo, kuja ongea na sisi. Na mimi naomba nyinyi kwa heshima, leteni huyu Kengele akuwe daraja asaidie Kalonzo. Ikifikanga 2022 tutakuwa tumeingiza serikali Kalonzo na William Ruto, lakini huyu Kengele akuwe senator mwenye anakuja kuangalia hapo uhusiano yetu itakuwa namna gani, apange daraja ya mahasla ndio sisi wote tutengeneze nchi yetu. Mmenisikia watu wa Machakos kweli? Mmenisikia jameni? Huyu Kengele akikuja nitakuja kushika yeye mkono vizuri. Mimi najua mambo yote huko wajana hao. Hata wakati walinitoa nikaenda na ufunguo, mimi najua njia ya kufungua. Siku ile walitaka kusukuma kitu nikamwambia bana nitawaonyesha. Hata huyo rafiki yangu na Mungu amlaze mahali pema peponi Kabaka, tulimshika yeye mkono nikamwambia fuata hii njia yangu. Ndio tukapitisha hiyo pesa mingi inakuja Machakos. Huyu Kengele akikuja, mtu ya kwanza nitafanya kazi na yeye ni Kengele kuhakikisha watu wa Machakos wamekaa. Tumeelewana ama sijaelewana? Mimi nimemwambia rafiki zangu kina Wambua, kina Mutula, Kalonzo Junior, wacheni kupeleka Kalonzo tena opposition. Kalonzo amefanya kazi na Moi. Hii marafiki yangu wanataka kuwa governors, wanataka tu kumdanganya Kalonzo, anamwambia usishikane na Ruto, usishikane na watu wengine, wewe enda tu peke yako. Wao wakishakuwa governors, Kalonzo anabaki akilala kwa lami. Hatutaki Kalonzo alale kwa lami tena. Tunataka akuwe serikali na William Ruto kupitia hii njia ya mahasla. Tuko pamoja jameni? Wangapi wanasema wacha tupange hii dunia? Tumeiona namna hiyo. Huyu
Mudama ana ubaya na Kalonzo. Hata wakati alikuja kuona William Ruto kwanza nilikuwa hapo. Akaambia Ruto, wacha tushikane pamoja, tutengeneze hii chama cha UDA. Mimi nitengeneze vizuri, ndio tusaidia huyu Kalonzo yangu kwa sababu namjua, apate daraja ya kuenda kuingia serikali ya mahasla. Tumekubaliana jameni? Wangapi wanasema hasla ndani? Wangapi wanasema kengele ndani? Kengele, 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 kengele. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you. Haya. Kabla chama niaongee, nataka niwaoneshe waheshimiwa ambao walikuwa wanataka kuwa seneta kwa chama ya UDA, lakini wakaungana wakasema watasaidia Kengele na wawache kuwania. Nataka niwaoneshe, moja ni mheshimiwa Magi Dawa, Alliance Dawa, na huyu mwingine anaitwa Winifred. Makofi kwake. Mheshimiwa assistant for mheshimiwa Kanali Tatiwo huyo. Anaitwa Rita. Haya, na tuko na mheshimiwa Lawrence Muli. Kuja hapa mbele uonekane. Lazarus Muli. Na tuko na mheshimiwa Peter Chalo Kaindi. Na tuko na mheshimiwa Tamboki huyo. Kwa hivyo hao wote ambao tulikuwa wakitaka kiti na chama ya ASLA walikuwa 15, na watu wote wameungana mkono ili waunge Kengele mkono. Mnajua Kiala? Former deputy governor Kiala, mnamjua? Bwana Kiala pia huyo alikuwa mmoja wao. Kuja uonekane Kiala. Okay, shikeni mkono ili tutoke chama ni wito. Senator Honorable Johnson Muthamba. Nda unena lakini mbai bai ino nienda mumbidhugezie undu umutabia vena wakwa kunyama kwakwa nili uru wenyu na niba ni mutabi yu na teneolo koka na andeto siya mudhama mwika leo ililikana na ina nyumba 2013 inyumba matu mutewa mwia nyangana nini wa yuti na mwiyati mutua uyu ukie kwa kujisikie na mwika mkunie kura nundu mwika ikwake mwikiguo mwiko na ngiti yake mwiko na mbui yake na mwiko na mtui wake kana mwye kwamba ya sasienyu edukezie ya kamba na mwye mtuoe kwamba ya sasienyu atuwa ya Tanzania na ina ingeitua Dubai elana asia kaba wabina kano kato kuo kusia ninezi kato kuoya edwa mwala wabinyoya edwa baki imani nangite ya tajiri nangite ya mudhini mwenye ya niloza nasia mabindi jumu edwa mwikaba mtu waende umbite umina miyake kumi na etuti ya toya ziati wajamu no amana kindu jakele na mutavya na muyati pamu ina mundu wa usubi ya mali yenyu akamba talaima undu mamu dhama mwive ila kwa atwiki yekite kacha kima kimwe
mutuwa nukosa anenge indiman Dubai nange maumite India mudamati kotini ekie kwani anumaki makimama ekao meno kedeka uziwia kana jiwia uziwia kana jiwia mwoki na mboda boda mwatwika mwili the court mudamati kotini na mbaza ziyake mwaka uiva koti uziwia kana jiwia aduhama amadatu nyingi mwene ungelua koti wenyu wa iwanza zienyu na alama na nunga uwe ilobi stenji ilo ya ilobi mudamu kila di koti ni okita na moku make kiuti athela bai mundu mube na mtu okila enda kuongela koti wanduka mudamu koti ni koti uzuwa unga mga mtu okila enda mulinzi ya mundu wenyu ndi muka iba koti wakabuli mudamati koti uzuwa unga mga baya kuma mayozu wa kitheka nina adhiboe na kunza moko na neyazika limboe ndao ngatha ngathai na mauma kitheka nijia kuma kietetwe aliliki moke utua uzui uya kanati uya baitu tia ikutumu ingwe tiba uyu maundu maingi moka mbungeni mudha moki taa enda umwe suruali ame umye imone kila kipu mwenye kuhu ume nukilene ame ibu ndia sio ketina ndia semba nina kwadiwe mabinda thandatu ni serikali wa uhuru maikulia mukambo wea ni umeo au miepa nola tisi uo eki ya kisitia katia mao baitu inaye ndiye musamboni ni mwambitu kizye ninaye ndiye musamboni na Raila kwata nana uhuru na maete candidate uneta wa mboga na Kalonzo ete uneta wa shake zizye inesa mwambene mwambene inye tina ulukiria kitoba tina oza ngilie kumi na danda tu Raila kumi Kalonzo bana mwanza na 20. Mazikola muda maiuki ingia kwatwe. Baitu na kwati wa Kwale. Noko vingi wa Mombasa Kilindini bado watalika mundu. Ana ameati kuingwata mana. Mungwate, mune ungwata wala na mtume hicho kiti nitabeba. Nikinokie kana kineuka. Baitu nina umabadu nadhi matugu nadhi nadhi kapchai nadhi na unaungamia candidate maitu pao ma UDA Kalonzo Nundu ninye nguwa na ninye dumane na Kenya muizisye ebai mundu ume ndaungamia candidate kuma uyu ni joko wa shamba na wiki mjini jamani nesie kwithi ya aili ila mengenge ya ume ikile siyasi ya nikwena etu ile uthievania yona mwituwe inya yona tabe umamuka masaku ticha masaku apana ticha ngenge leo apana ito kizi muda maimu tabia kini kibila cha Kenya kila kikuwa muasiaza siya 2022 bala sithi na muae mba nangwe nga inu mweza ukaiye mkonga chana kingokoa tataimu lebi watawa mudha mamuthi za mtajua hamjui kwa tandai utabia kaundu kitukesiende ela dinasia isie Kenya na Raila atusaliti
nundu ni muziki ninye nai mwene kipila wa NASA nina Orengo coaches Raila taba ngondo tiyuthi kuandama na tumye Uhuru na kwa chana mukana kuni wazi munadu mambia Raila tiyuya ukuiba uwa munuka au ya uma uya maandazi na balao haimbaitu nea Kalonzo witu ati mwaka Kalonzo wadhiona mudhamo kamua kithu ikila kikoha mudhama nicha ukukua ya Kalonzo na ndukambo ngeleo ndungi tumeba na jile ya na Raila na jile ya na Ruto taume maliza aita ndani aume mandu maasya na ikasyawa aume manena kila jaime aume matanda malau ume okanyunga na mwea tutani siena Raila na Uhuru na tuithi tumande Ruto nundu Ruto ni mundu ume tamudhama mwoni onwa ume mekia koko kanywani wa mnyambu itanyunga nyama ikakuwa ikanewa siana ikaiga koma Ni mutabie kana ndika mutabie. Baitu Kalonzo ambiati. Jia ni moja ndugu yangu mudhama. Ai murulo tundonya utunengo zumbi ni Uhuru wa Kenyatta. Na mguli ya Kalonzo manaku. Uhuru na isa kumi na ili na iwi nukide ni wali zambazi ya mwiso. Ibuwa ingini baki mutua yandiki dwe kiko tikiti uu na ndiji na ndima au. Na mguli ya weki ya Uhuru ato tumo kunengo zumbi. Tuo tu wa mulea. 2013 wa mulea. 2017 wa mulea. Undungulo na kuye aumene maunewa wa matetitie nuhu. Mutabiondo nikite ni mutabie ndo nambia umukula mutoa kwa wenzwe na juye kibala kithei na ini nethi yenda zumbika muko cheni kupotea wakati hapa mkisema Kalonzo aje ndani ya serikali mambo hayo tumesahau vile tumesahau kunyonya mama zetu na ambayo tuidhukeje kila kiutuma ndete kile Kalonzo bakubi na utongoi Kalonzo na tete ya mukamba nienda munda vye inuendu mzaku mwiki anga iwe tu nandi pokile mundu mwema uambi ati Kalonzo nende hithi inuwa mwende nya muna aziona kianga iyo kitu mwema nibai pe mundu wisi ila kuna tuikie kwimwanya wa kibila cha Arusha cha yala kinenganwa candidate ni waipa ila muna mwona kukumi kukwa na kumita Kalonzo adonsi ya mwana ana atu waku wenda kumbiati we muna maninyu kukumi yaga na isi ya nasi yake kuoka maundume enyu tiwe nea Kalonzo tose kana kanja kuya masongaleni kana baumbe wangu niko kana tuke vama za kuti mande mwana wacha musomu titwa ya Arusha angalau mjuzi uke nuka angali na numotu yuzu mayona vekinu Kalonzo ambia ti ewe chama cha waifa ichakwa na ijonga aditaya na cho na mbumba mguani na mwena akuma baumbe la kibira baya ilo micha MCA Kalonzo osa mwitu inyamuka atu hapa baitu kwa yagaina mbuli wanaka umu kumeni asi ok uzi mundu mwema utu hapa nduwa mukitia sasa uongosi umebandirika nani mkuli ya kindu kimwakamba ila tise uvisie chama cha UDA mundu mudhama ni mundu ume nana lea hivira siya waipa nundu icha maicha akamba dikone ketia akamba dhe aki
konda ligine vo amuko menya wa ulize mewo umunyunga mazi ya duge imu ndonda kabete na hitu kou kibila kabila kaa tourism kana umila kalonzo ananenga mwana hawe towa mwasi yue ndakie matu yuke governor Kitui na mwana ya itwika deputy governor na kee ndatu mpye president na kolonge Arusha woo vina ku Ngulo wanga ngulo ngulo wakasilele ngulo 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 mama lenge meno no mukma yeno mukaiva ya ngulo wanga ngulo baito kini chongu mudaya mwenu kena choju itinosie na chacha UDA chamba cha UDA alama ya choni kami na kami kiasiati na Raila nataka ambiwe haya ni tutamshinda kule Western Kenya viti vyote huyu mtu nitamfuata mpaka mfunguni mwa kitanda tumshinde kila kitu wanaona ndi mugadi yako natangumukia kami kiasiati ni mumbitu kizia kamba mundu tamuzama kizeka chake zai chae kome nicho wakite nyumba nipo wakite nza ya ngombe na nipo ima kwa unge nda uwezio wakala kalombe kakwa yone zina pick up kukuya kanae kami mwinda pika mii kanae pick up nenda umiambolea wa unzanga pande maiyo atatu nundu kizeka chanje kivanga wambe watano yone itumia kami kanae itumia pick up Euku ya mumi ite serikali undu wa adute meanzia Ate yumu teme umu Rutu alikapo na kudhama na ume mki Mbaitu Ila kibetija wai ya kuya Hei wana hii kitu bani Kibetija wai ya kuya kutelelu Kisya Kana mungu tebicha Watu kuma wanakami aedwe lelu Kana kwa wanapika ugaleta lika Adwarame utu changanya waache kutu changanya bwana Wacheni kutuangaisha bwana tunawaambia Tuna macho, tunaona na tunaenda mbele Kwa uti endao za serikali Tiendao za serikali mba itu nzisi hii Na nicho tu asya muku ni engengele kura Mwakunia Kwa eduki na nzisi hii please Tafadhali nzisi hii nesa Matau mwaku Mungu mwakunia mundu wa waipa mwene waipa akita oviu saliuti uru maie angewa mwakunia bibi yae ibite yuke umudwe sionze siandino mwakunia katuku ena mili mwewambe ni usi ya mtu wa yuya na ya mtu wa mili onyuma katuku ina wangiti miongo tano Na hiyo wa India ona suti la wiki uija campaign ninyi na kuye kwanza ukai kukumia Kaitu wa kunea kato kuna mtu wa kunea BBI wewe kwa sisi ya Mungu meni ba no sisi ya cheru yote no sisi ya wa Mungu iwa maunje aili mbunge hata Mungu meni okrasia Mr. Speaker sir ukakitaona meko Ewe nangale chiru yose, Mr. Speaker, sir, I have a point of order. Kure yewe kune, aka umana, aka gulie, mundu wake ni kunapa. Atutaki na mnaeo, baidu nenga imwanya, aki, mbindu otongo iwo kamba, mundike serikali ni, wawetai mukamba, muka umiwa mkubia. Wezuko tonyo na ume haa na kioki yamba kimbe Hakuna kutingishika Na ndiye na numea siya itikazi uvye serikali na rutu atunenge Hapana, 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 hapana Hakuna kupawa Ilioku ni kuingia ndani na kukawanya serikali Na kuchukua haki yetu kama jamii Na niona moko baame wama kunwe Asla, newe yudi asla, njivu asla. Edwa ekuyu, ni male ile uhuru, na mazi ya meina ruto. Edwa western ye male ile, edwa mombasa ye male ile, na kwa ninyo chiamani wachama. Hey, hey.
nyeno na vyo unenge yudie kazi ni kazi wale unenge ni uka huidie lakini isira vani unogite undabia we wahu na kwenye ba na we mwau na wele ba kame muza mozi bangi ba baitu temwe niye mevu kana numevu tia niye mevu kwa kano nena moko kwa kano nena moko wale wangwana wako pale hey nyinyi hao wangano wangwana wako nataka kuona bwana baitu ndio ndio kanotongui mwamba itwe kai udaukanotongui baitwe kai udaukanotongui utongui ni kwa wiki lakindu kuna ruto tunatembea mpaka mwisho mimi mwenyekiti wa chama nienda kuona la palaso hili maasi ya mcheza nyumbani haya kwa ya katone na ni mabui haya ambao kwa haya UDA nienda kwa nundu wa kwa TV meenda osa kwa chama ni wa chama kukoneke undu wendetwe undu umenetwe haya UDA we ala ninduweke iwa mwenye ni ukitia kwako ala nivaya mzembi ya kiti yoshanga na kita ungetea na olo mwoko haya UDA kazi ni kazi baitu yuni tia na andeto hii wikambikia ipu Kenya munenge mwanya imutete mweke ni Naruto tajue na mko na nukite muka kita pasi ya kindu kimwe maundu ati tuatetele nimekata maundu ati tuatetele imekata na hindi payo kibila niwa mwenyasi ya muenda unenga mwasi ya muenenga kiva havana haikiva havana ya kaini mutaibia kindu mitite no mbumi kindu mitite no chau Ruto bai uluwe nundu itimini teo mwiha eka lebo niwe nekuma ku kuthea hindi kuthea ai uwe hindi naoni uwe nenge sautuika ngabana kuko kuthea ibe tithe andi ai kota koma naana kibiti ukeiwe kaya kamba mana atuye na kama anaka video mana atuwa hapa sauvetia maundu ukethia bai mundu utena kinduwe kwate na hii kapu mwe kia koti kapu mutezia wethia biashara sienyezeo ibetisia sokone kapu weke wa koti mudameka alikuwe kwale kapu mutezia wethia maundu menyo ni mambata asisi ona mkuni wa yatu musala wakwa kwa sitwa ya sana ya mana ya beba mundeu duka ya kaondini ya koka isa wanaka hapa kwa huli nienda kwa samano witu nundu dineki ya democracy tosa scientific research opinion tweka ngengele oka yulu wa kihala yulu wa rita onde yulu wa wini yulu wa duwala tina imwe onde na kwa mamweti nasia tuenda democracy na nia umela kwa hundi enda hivu wange wengi enda hivu na mudha mwe mwadhenwa zamba ni na yeyecha yeyecha ngundi ya ema mkumu wa umenu yuka kulati time na mwume wewe alani ila muna angunea simu nundu wa maruti muna ina senator ya kithitu wa isi iwe abu kumena mutua kwa hundi na ina mwanya wa umwete nye timi ina madhina menyu ninaenda na mwana musia eweka ni mwana mwaza nzambe simu moja yenyi apa ya pili na kuja kwangu tunaandamana tunaenda padiko shida tunatoa timu mbaitu haya kawiwe sema haya maneno nyuma yangu. Na mimi nikiapisha mtu anaenda. Mimi mheshimiwa Albana Zingengele. Mimi mheshimiwa Albana Zingengele. Na hapa mbele ya watu wa Machakos. Na hapa mbele ya watu wa Machakos. Sababu najua watanichagua. Sababu najua watanichagua. Nitawatetea. Nitawatetea. Nitalinda mali yao. Nitalinda mali yao. Sitakuwa mwoga. Sitakuwa mwoga. Sitalamba matako ya mwanaume mwingine. Sitalamba matako ya mwanaume mwingine. Lakini nitawaonyesha kwamba hata sisi
tunazaa wanaume. Itaonyesha ya kwamba hata sisi tunazaa wanaume. Na mambo yakinilemea, ninaona Senator Mudhana naenda kwa Kiamba mwene, na ikishinda hapo, unaenda kwa Deputy President Ruto. Napeleka kwa Deputy President William Samoei Ruto. Alafu hasla kinakamatana. Mwenyezi Mungu nisaidie. Sasa kamwana baba unyonye yu nena mwadhima kwa niaba yenyu na ngobie no nana mwenda kasi okene tina mbewa ume maumela baitu temwe na ndukata tepu thiu thingithia mvuto ukadhili ya kwaiki sebe tola mundu ume tena atuye tepu ete ungama nkangari na utetewa kamba haya ngoja ngoja sasa wasalimie nanye yuki lani ya teo laikula tisawa kasi azia kila polling station kwanza hii hapa mjini nataka 90% hapa na mundu utaamuka yewe anduma boda boda mwenye nyozunga mubanga mulati andu musi anatu matapika moga kuna kura mwishmani andu mama saku mwini museo mabinda ambe Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema hasla, mnasema kazi ni kazi. Hasla! Hasla! Kazi ni kazi. Bwana waitu party leader, party chairman wa chama cha UDA, chama cha Kame, Mheshimiwa Johnston Mudhama, Mheshimiwa Mubango, Mubangoni, Mheshimiwa Wanasaku, Mheshimiwa Kawaya, Mheshimiwa Nimrod Bai, Kipchumba Murkomen, Mheshimiwa Omar, Wacheru Yot, waheshimiwa wote na ndo mama saku ekaino semwanyo yu nina nene wa mbingi ni mkulia support yenyu nundu nitonete wanango mwingi katika mali yitu baba masaku bilioni kumi nina elea siopo wa bilioni ba logoni bilioni ni mbesa mbingi bilioni kumi wa mwaka bilioni miongo na ila yitu kita masaku kuma tuwa kwa tangavana ni mbingi muno nini simu wajue sindu mbingi nino sete mawata menu na wea wakwa ni kutuma wea uwa senator nita wa musili wotui kwa sababata mamwe mende kupikisi ya ngavana na ngavana minone wa mbesa ayi musunga nika nabikisi ya nende tisa sawa mba hitu mbu yilando onu yiki ya wajau ngingo nenda ni mwaga tuunji ba mba spaki ya masaku kana mbu yilando onu ulangu hizi ya nabikapaya ayitu mbea mali ya mwe nende na hii nga mwiki ya mwiki ngingo ikaena ikaete Uma huwa mbeie, mutumia mwonge, ndona ikonge ziso nje. Uwa mwone yesile baku ya juni kiluma. Nienda umwaka kana, nye ndiyo ngekaa, nandika ya mali ya nyunye ni asla. Na desa ama katala, biline, nitemete kitenga umbeka. Na kuma afloni, the mutowe kunia ndisoma University of Nairobi, nyake tatu na nusu. Ni asla kana ndi asla. Damu inumbi kiti ya buu, no nyumba kumembewe kuma mwajiri, mkambe thukiesia. Ni asiamu inungati nite, na nina kitumi. Nito kitumi nese la kanisa, ni baba ya katendro, neki wa misa ndiambia siyasa siyakwa. Nundu mwe inumbi kaneza na nundongo esie, akambite buu mbikiti ya. Nienda umuza kana, iko mwanza uu, na ikali ulo uzi wanzi. Biblia ibukune balua ni wa mudheuba ulola wa andiki ya Roma ameye matongoi matwike ngondunga ta siando maikatwika mambos nienda umwatha kana ngatwika servant leader ndunga ta ya masako ndika riba yandike mbosi wenyu ende no nondo ni ngona ni mundu mabo ndanamba obika bobe maundungwe ndangaba na mtu wa eke ni anandu ni mungu yu mulilika ni ano kuiva oo lilwe nundu andu alodi na nasia na mabau mai mulilika nasia mameka lilasia maka mangale ya kuwa mabone diwa
ngo ngumu ya motoa ali ili ala kuti nene namo nunu mai mulilika nafya kanati ali yebinde kubya vi retire mwako mwe na iwa vi andu mama sa kushawa na maya kwa dona yu Muya i, tu te vieto cuate senetamuseo, namu namu nongengele